Safi wapenzi watazamaji, leo tuko hapa lakini tumekuja kuchekeleana katika maandamano ya wiki ijayo. Sasa mimi mwenyewe ni mtu wa UDA na niko hapa na mwenzangu ni mtu wa timu ya Azimio la Umoja, One Kenya Alliance. Tumepatana live kwenye uwanja huu kupatika leo katika mchecheto wetu kali zaidi. Ndugu, jambo. Jambo. Kwa salama. Niko pie. Yeah. Ninaomba kuuliza maswali machache kidogo, ndiposa tutazidi kuelezana maneno mengi zaidi kuhusu maandamano yanayokuja wiki ijayo. Uko tayari? Yeah, mimi niko tayari. Unaonaje haya maandamano ya next week? Kama wewe mwanaazimio, unasemaje kuhusu hayo maandamano? Hayo maandamano mimi nimeyakubali, kwa ni maandamano tukiandamana na tutaona mabadiliko itakuwa. Yeah. Sasa nyinyi kwamba wanaazimio kwa upande wenu mtaona ya kwamba mabadiliko yatakuwa, sio? Yeah, yataweza kuwa. Mabadiliko yatakuwa kupitia kwa njia kani? Na hila bila shaka wajua kwamba serikali ndio kila kitu katika taifa letu. Tu ya maandamano. Cause tusipofanya maandamano hakuna kitu kinaweza kufanyika. Kwa serikali itanyamazia. Sisi wananchi ndio tunaumia. Yeah. Sasa kama mimi mtu wa serikali, mimi ni mtu wa serikali na mtu wa UDA, na nataka kusema hivi kwa wale wa wenzangu wana Azimio ya kwamba haya maandamano, hata tuandamane, mimi naona ya kwamba maisha yenyewe haitashuka. Ni heri watu waende wakae chini, waongee, waelewane, ndio tuone venye namna itakuwa. Ama wewe unaona wakae chini waongee nini? Cause tumeongoza hiyo kuongea yao imeshindikana. Ndio maana sisi kama watu wa Azimio ndio tumekubali tufanye nini, tuende maandamano. Cause hawataki. Sasa sisi tunataka itolewe kwa bunge, ipelekwe hapo nje, ili ndio kila mwananchi atatoa pendekezo lake. Sasa wanataka kupeleka huko bungeni na serikali waungane. Sasa hao si watatetea, si watatetea serikali. Na sisi kama sisi watu wa chini ndio sisi ndio tunaumia. Na wale watu wako juu ndio wanaendelea kufaidika. Sisi watu wa chini ndio tunaendelea kuhangaika. Hapo bila shaka wapenzi watazamaji imepiti nami pia. Watoto wetu wanakufa. Lakini ninaomba nikuulize swali moja. Kunaye siku ambayo ishawahi sikia ya kwamba kuna mtu amepigwa risasi, mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka wameenda kuattend hiyo matanga? Of course. Kuna jamaa mwingine alipigwa risasi akapelekwa Uzi hapo Kenyatta. Raila mwenyewe alienda huko akamuona. Alafu kuna matanga mengine, mkizi mwingine alikuwa university, alipigwa risasi akakufa. Raila yeye mwenyewe alienda huko na Martha Karua. Alafu tukuje kama sisi watu wa Azimio, maandamano tunayofanya, maandamano yenye tunayofanya tunafanya na amani. Sisi hatufanyi na fujo. Kwa serikali sasa ndio hawataki sisi tufanye maandamano, tufujie, hawataki zile ionekane. Sasa serikali inataka tufanye maandamano. Sasa ndio maana unapata wanaturushia matiaga. Sasa kama nyinyi mkiturushia matiaga, sisi tutafanya nini? Sisi tutawagonga mawe. Asante. Mimi ninaomba nikuulize swala moja hapa ndugu. Uliza. Una uhakika ya kwamba mheshimiwa Raila Amolo Odinga angekuwa hii kiti, kila kitu, bei mafuta, kila kitu, hali ya maisha ingekuwa shwari au zia? Yes, maisha ingekuwa chini. Kozi huyu mwenye sasa, huyu mwenye amekalia hiyo kiti ya Raila, yeye hata mwenye hata akiitisha msaada kutoka nje aweza kapewa. Ndio maana uchumi imeendelea kupanda. So kama ni Raila angekuwa hapo, ungeona mambo ingebadilika. Hata hizo ngili sita ungepewa. Sio kama huyu mtu wa Azala alikuwa anasema sisi hizi ni watu wa bottom up. Bottom up nini? Bottom up inamaanisha wewe, hiyo bottom up ndio alileta LGBTQ. Bottom up inamaanisha mwanaume na mwanaume. Inamisha hiyo kumbu, ufanye nini, utombo uingishe huko ndani. That's the meaning of bottom up. Hiyo ni kazi ya mashoga. Okay, sawa. Yeah. Tuachane na hayo. Sasa mimi ningependa kukuuliza tena pale swali. Uliza. Ya kwamba mko na uhakika ya kwamba huyu mwanaazimia angenyakuwa hicho kiti. Na aseme baada ya siku 100, Mungu uko tayari ya kwamba angekuwa ametimiza, amedelegeza wajibu wa kitaifa, yani
kulekeza kamba kabisa, yani kila mtu kukuwa na maisha ambayo inastahili. Yes, mzee angefanya hiyo chama. Mzee ni mtu mwenye anaona mbali. Na huyu kijana kwa anaona hapa karibu. Sasa hakuna chenye anafanya. Watu wa Azimio. Mimi nataka niwashauri ndugu zangu wapenzi wa tazamaji. Wewe uko shule. Na unaona ya kwamba haujawahi kuja number 1, lakini every time uko darasani. Mwalimu anafunza Namba 1 nini? Kwa sababu mmekataa kufungua server. Si mfungue hiyo server ndio tuone ukweli uko wapi. Kama mbona nyinyi mnakataa kufungua hiyo server? Fungua server ili tuone ukweli uko wapi. Kwa sababu nyinyi mnataka kufungua. Kwa sababu tunawaambia fungua. Kama ni mimi mlichukua, tutawapigia saluti. Kama ni sisi ndio mtakiona. Sasa mimi nilikuwa tu na kamfano kidogo. Wewe uko darasani. Mwalimu anafunza. Alafu huyu jamaa pia yeye uko darasani. Alafu inakuja huyu hii inasemekana kwa report card yake inasema ya kwamba amekuja na mpwani. Ndio, amenyakua. Na wewe ambao ulikuwa rafiki ya mwalimu haujakuja na mpwani. Wewe ukiona kuna mchezo yako fulani na mwalimu ama iko namna gani hapo? Kwa maana huyu ambaye hajesi na mwalimu amekuja na mpwani. Na wewe ambaye unacheza karibu na mwalimu na kukula chakula ya mwalimu au kuji na mbwane. Sawa, nimekupata kwa sababu utesa wewe, utesa aje kujaza kwa mwalimu, pati unaingilia nyuma, mlango wa nyuma, unampeka kitu, unampeka hongo. Sasa ile time, sasa kama umefanya exam, lakini sasa ukiangalia kama umepata 20, umepata 10. Sasa, siku ya kufunga shule, sasa ile matokeo tokelezea hasa wewe ndiye amekuweka number 1. Unaona bwana? Sasa wewe ndiye umekuwa number 1. Na yule mwenye alikuwa amepita amemweka number 2. Sasa umeona utuonyeshe hizo vile ulikuwa unapata hizo marks ndio tuone. Ndio maana tunawaambia fungua safa ndio tuone ukweli ndio tujue hapo maana yake. Ndio maana nyinyi watu wa UDA hamjui chenye mnafanya. Tunasema fungua hiyo safa ndio tuone. Okay. Wapenzi watazamaji, bado mimi na siti kumhoji zaidi mwenzangu huyu ambaye ni mwana Azimio, mimi ni mwana UDA, niko ndani ya serikali. Lakini bila shaka niko na maswali mengi zaidi ambayo ningependa kumuuliza. Wewe mwenyewe unasema uko ndani ya serikali. Sasa hii umesema ulimpigia kula. Na mimi sikumpigia kula. Lakini tunalilia wapi? Tunalilia pamoja. Mimi nataka nikuulize swali moja ndugu yangu. Uliza. Ni miaka ngapi na viongozi wangapi ambao wameunga huyu mzee? Hakuna nani? Raila. Oh mzee. Eh. Watu wengi wamemuunga. Watu wengi wamemuunga. Eh. Lakini kwa nyinyi kama watu wa Azimio, tukiwemo na wale viongozi, hamwezi ona kwamba huyu mzee ni mzito ama mzito kivipi? Yani mzee huyu aanze kutafuta hiki kwa sasa. Of course alianza kutafuta kitambo. Sikia, tunaita huyu kutoka USA. Hiyo anaitwaje? Obama. Joe Biden. Huyu mzee. Hata yeye alikuwa anatafuta hiyo mambo ya alikuwa anaulizia president. Alikuwa anaanguka. Sijui ni mara ngapi. Lakini for now sasa hii si ni president. Yeah. Lakini mimi wana Azimio nataka niwaulize. Hata mkileta hayo maandamano yenu. Kuna uhakika ya kwamba mnakuja kupatilisha kitu yote katika serikali? Yeah, vitasabadilika. Yeah. Kama gani sasa? Sasa kama for example, sasa hii magavana hawana pesa. Magavana wanataka wamepea serikali siku 11 ili wasipohitimisha hizo mapendekezo za magavana. Magavana wataanza maandamano. Unaona hata watu wenye wako kwa serikali ndio wanaendelea kufinywa, ndio wameanza kulia. Hata walimu kama ulisikia jana kama uliona kwa TV ama ulisikia kwa radio, hata walimu wamesema watagoma. Okay. Madaktari watagoma. Hii kiti yana wameanza kukata. Ruto alisema sijui mambo ya nyumba. Eti pass sijui, I don't know. Hata zame Ruto anjoga hata sitaki kusikia. Naomba nikuulize swali. Ni darasa nini? Wewe nyumba yako inakaa kama hoteli kweli? Nyumba yangu? Nyumba yako wewe inakaa kama hoteli? Itaweza kaa? Wacha nikuulize swali. Taifa la Kenya.
wewe umesema ya kwamba yes unaenda ku make sure kwamba baada ya siku fulani kila kitu iko chini. Uko na uhakika ya kwamba inawezekana kushusha yani ku drive taifa ni kama mtu ambaye anatembeza mkokoteni hapa kwenye barabara. Yes, kama mzee ile time alisema akiabishwa hivi mambo itakuwa vizuri. Hata huyu mtu wenu huyu. Huyu mtu wenu wa UDA. Yeye mwenyewe alisema akiinua hivi Biblia, akiweka jini hivi unga itashuka. Sasa hii unga iko wapi? Iko juu. Hata hiyo ndio maana na ile ndio amefinyira hiyo alikuwa amefinyia mambo ya maandamano. Jamaa kwanza alikuwa amefinyira hiyo mambo ya maandamano. Umeona sasa hii kaunga kameanza sijui kako 1175. Bado haijafika. Laila sisi kama sisi watu wazimio tunataka huyo unga ifike so moja. Hapo kutoka hapa tukuje mafuta. Stima ndio hii imepanda. Hata wewe sasa hii token. Kiliba hiyo token. Sasa hii si token ya so. Unapea unit ngapi? Unit mbili. Sasa hiyo nini? So lakini kama nyinyi mko na uhakika ya kwamba uamuzi wenu sahihi uko kwenye safa. Na mbona hiyo time wakati alikuwa anaenda kuapishwa mbona hamu kusema ya kwamba tunataka kufunguliwa safa? Na usikose hii uchaguzi si eti tulichakuwa mara ya kwanza. Tulichakuwa ya kwanza wakakataa tukarudia ya pili. Sasa mimi swali yangu ya kuuliza nyinyi watu ya Azimio. Shida yenu ni gani? Kwa maana mbele yenu mnaona pato ni kiza na mnaendelea kuungana. Sasa mimi ningependa mkaweza kunishauri hapo kwa watu wa Azimio. Kwanza swali langu kwako ni kuwa unaona mbele kwenye unaenda unaona mwangaza ama unaona kiza? Mbele kuna nuru. Kuna nuru. Nyuma ndio kuna giza. Sawa. Mahali penye kuna giza ni hao watu wa UDM huko giza. Kwa sababu nyinyi hamjui chenye mnafanya. Na hata hiyo uongozi yenye mko ni halali. Hiyo uongozi ni ya papa. Yeah. Wajua huyu baba ambaye mnamuita baba si mko na wazazi nyumbani? Of course tuko naye lakini huyu ndio baba ndio kusema na kutenda. Umewahi kusikia Ruto akisema kitu eti huyo mtu wenu wa UDA akisema kitu na kinatendeka? Akitendeki? Au ziki unga imeshuka? Unga gani imeshuka kutoka? Ni baba ndiye amefinyira sasa iko 175. Sisi tunataka ifike so. Sasa acha nikwambie hiyo mbolea yenye anapea mbolea badala huyo unga ishuke. Sasa hiyo safi wapenzi watazamaji, leo tuko hapa na lakini tunakuja kuchekeleana katika maandamano ya wiki ijayo. Sasa mimi mwenyewe ni mtu wa UDA na niko hapa na mwenzangu ni mtu wa timu ya Azimio la Umoja, One Kenya Alliance. Tumepatana live kwenye uwanja huu kupatika leo katika mchecheto wetu kali zaidi. Ndugu jambo. Chambo. Kwa salama. Niko pie. Yeah. Ninaomba kuuliza maswali machache kidogo ndiposa tutasidi kuelezana maneno mengi zaidi kuhusu maandamano yanayokuja wiki ijayo. Uko tayari? Yeah, mimi niko tayari. Unaonaje haya maandamano ya next week? Kama wewe mwana Azimio, unasemaje kuhusu hayo maandamano? Hayo maandamano mimi nimeyakupale kuhusu. Ni maandamano tukiandamana na tutaona mabadiliko itakuwa. Yeah. Sasa nyinyi kwamba wanaazimio kwa upande wenu mtaona ya kwamba mabadiliko yatakuwa sio? Yeah, yatakuwa. Mabadiliko yatakuwa kupitia kwa njia kani na hila bila shaka wajua kwamba serikali ndio kila kitu katika taifa letu. Tutu ya maandamano. Cause tusipofanya maandamano hakuna kitu kinaweza kufanyika. Kwa serikali itanyamazia. Sisi wananchi ndio tunaumia. Yeah. Sasa kama mimi mtu wa serikali. Mimi ni mtu wa serikali na mtu wa UDA na nataka kusema hivi kwa wale wa wenzangu wana Azimio ya kwamba haya maandamano hata tuandamane mimi naona ya kwamba maisha yenyewe haitashuka. Ni heri watu waende wakae chini waongee waelewane. Uone venye namna itakuwa ama wewe unaona. Wakae jini uongee nini? Cause tumeongoja hiyo kuongea yao imeshindikana. Ndio maana sisi kama watu wa Azimio ndio tumekubali tufanye nini tuende maandamano. Cause hawataki. Sasa sisi tunataka itolewe kwa pungi tuipeleke kwa pungi.